Maiko Olunga, mtu kazi, mtu gonga huo, maliza huo, hatuwezi nyamaza, na alifunga bao, na akapiga assist, hatuwezi nyamaza, mtu kazi, Waarabu wamezoea mchele, na mzee wa kazi Maiko Olunga, mtu omena, mtu supu kwa umbali, mtu pilipili, mtu kachumbari kwa umbali, anaitwa mtu wa kazi Maiko Olunga, hatuwezi nyamaza, na amepiga assist, na amefunga bao, na bado amechukua point zote tatu, yani ni mtu kazi, hapo nakwambia Qatar, ako kazi, ako biashara, saima sana ngoja, ya kukuja hapa Premier League, kumalizana nayo kazi, kumaliza, hatuwezi nyamaza, mtu kazi, mtu Olunga, amefinish kumalo, sasa nikubadilisha nina mani, sahi anakuja hapo Premier League, na muanze kujiandaa, sahi hakuna cha kusema Haaland, hakuna cha kusema Ojiland, hakuna cha kusema Ati Jackson, sahi akiingia pale next season, mtu kazi ni kufanya nini, Olunga, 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 Olunga.